Nataka kuambia anaitwa Ruto ama nani? Sasa zingine na usaini na jina yake. Anaitwa Ruto. Ruto Ruto. Ruto Ruto. Ruto Ruto. Tunakuja huko Sondu usiku wa manane. Hii Jumatatu mimi niko area. Na lazima tu defend watu wetu. Kama huwezi defend, ni mkuu na Kindiki, tutakuja usiku wa manane. Mimi nitazunguka hapa mpaka munizoe. Nataka kuambia mzee. Raila Odinga. Baba. One thing. What are you saying, bwana? What are you saying? Joey. Joey. Tuko prepared. Tuko prepared. Will you keep quiet? Sasa wewe. Wacha tu wewe toa tu magari tukienda kwa usiku wa manane. Like. Ni hapa kwa ground. Tuko prepared. Hata usijali na mambo zingine. Tunaenda huko usiku wa manane. Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Tafadhali wananchi, tuko chini na tumesota kabisa na tuko down. Kama nyinyi mahasura. Maisha imekuwa ngumu. Sasa ni dynasty baya. Hasara tawale, tawala. Atutoboi. Simutulie tu. Inatunyonga. Na bado. Allah, Allah. Chai. Chai. Kali iliyokuwa ya mahasola imekuwa ya kutugandamiza. Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena. Kwani mnafikiri ati itakuwa hivi hivi? We? Nini? Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. Na nilikuwa nimewawon. Bambo bado. Wacha tukule tear gas. Thanks for watching, mother.